wisdom number two. Uko tayari? Wisdom number two. Ladies, if you leo nakwambia kichwa changu inafura ma wisdom. Listen to me. Ladies, you should realize something. There is more to men than just financial stability. There is more to a man than just financial stability. Narudia kumara tatu. Ladies, there is more to a man than just financial stability. Yani kile macho nasema ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo mwanaume analeta na si pesa peke yake. Kwa sababu tunajenga jamii ambayo inafikiria kitu cha maana ambacho mwanaume anafaa kuleta kwenye ndoa ni pesa peke yake. Ladies, some of you are suffering in your relationships. Some of you are suffering in your marriages because you are only looking at the financial stability of that man. Other things, this man is nothing. Sijui kama mnanielewa vizuri sana ndani ya chemba jioni leo. I don't know if you guys understand what I'm saying. There are a lot of things. Kuna vitu vingi sana ambavyo mwanaume analeta kwa meza na si pesa peke yake. Women, you are stuck in depressing marriages. Unakaa katika ndoa ambazo zinanuka, ndoa ambazo zina utepetevu, ndoa ambazo kwa sababu wewe uliangalia pesa peke yake.